kaveve kazoze, unibebe ata mbere ya kirindi. Sitambui wewe maunenge, mamiwa maembe na marenge. Guest text ni mdimu wa mafomu, chain chain ifike adi kwa tomu. Magarbase wangu ni ma.com, cash crop za nyandaro ni mawaru. Yengenje kanya tifi ni Subaru, nimi acho na karau ni kateko na kaparo. Mataro master wangu ni kamaru.